simama usiogope. Kenya wote tusimame tujiunge na Mheshimiwa Rais kucheza wimbo huu. Tusimame sote kila mahali.
Tuwapongeze kwa makofi tafadhali na kwa densi hii ya Sengenya Mheshimiwa Rais. Tunafika mwisho wa burudani yetu kama ilivyokarabatiwa na PPMC ikiongozwa na Daktari Donald Otoyo. Na hivi sasa tunawakumbusha tu wananchi kwamba leo saa 8:30 alasiri kutakuwa na mechi za soka papa hapa, tusikose kurejea. Basi moja kwa moja kwako Mike Gitonga. Asante sana. Tuwapigie makofi tena tafadhali kwa hiyo kipindi cha burudani. Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Rais, kwa onyesho hilo ndipo tunakunja jamvi la tamasha yetu ya burudani leo tunaposherekea mashujaa wetu. Kauli mbiu ya sherehe yetu ni boma yangu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Mheshimiwa Rais.